Kufunguliwa kwa shule baada ya likizo ndefu ya korona kumeibua mengi, uhuni, vurugu na utovu wa nidhamu kwa jumla upande wa wanafunzi. Shule kadhaa zimechomwa katika sehemu tofauti nchini, japo sababu hasa haijulikani ni ipi. Matukio haya yamewaacha wengi vinywa wazi, na isitoshe wanafunzi hawa pia wameanza vituko pia nyumbani. Jana mwanafunzi wa kidato cha 4 alimuua babake kwa panga kaunti ya Kakamega. Leo mwanafunzi mwingine eneo la Mumias ameteketeza nyumba wazazi wake wakiwa ndani. Waziri Magoha alipendekeza adhabu ya viboko kurejeshwa shuleni kutokana na visa kama hivi. Punishment will be reintroduced back in schools as long as it is properly used. For the female child, we shall use the hand, extended hand. For the boy child, the very well formed backside. And the stick to be used should be standardized so that the child can, the idea is to inflict a bit of pain so that the child can know this one is a noble idea. Hatua hii hata hivyo imepokewa kwa hisia mseto miongoni mwa wadau. Generation ya sasa iko generation tofauti na ile generation wakati viboko silikuwa. Sasa vitu ambazo sisi tulipigania kutoa katika mashule, corporal punishment, tukatoa katika machela, tukatoa kila mahali, hatutaki zirudishwe. Baadhi hata hivyo wanadai mwana hufuata kisogo cha nina, hivyo vinavyoonekana kwa mwanafunzi ni kioo cha wanachotekeleza wazazi. Jukumu kubwa la wazazi ni kupea watoto nidhamu, na walimu kazi yao ni kufundisha watoto, lakini wazazi wamewaachia jukumu la kutoa nidhamu kwa walimu. Kurejeshwa kwa viboko na adhabu kwa jumla shuleni kunaibua mengi, hasa chanzo cha adhabu hizo kuondolewa, hofu ikiwa huenda kukawa na visa vya wanafunzi kuumizwa na hata kufa kutokana na adhabu shuleni kama ilivyoshuhudiwa miaka ya nyuma. For me, I think the discussion should be, have we done first what we ought to, the basics. I've talked about guidance and counseling, talking to the learners. This is a very powerful tool. So if we do the basics, then you're on the right track. But as I said, there are those particular students, you lose them if you don't use a cane. Kwa sasa hata hivyo wadai wangali njia panda, ila swala la uhuni na vurugu shuleni na utovu wa nidhamu kwa jumla likiwa linarejesha nyuma maendeleo katika sekta ya elimu, ikizingatiwa sio hasara tu ya mali bali pia kupotea kwa maisha ima shuleni au nyumbani. Robi Omondi, K24, saa moja.